Sitakuuliza tena, sawa? Ulikuwa unafanya nini kwa crime scene time polisi walifika? Nishakuambia. Billy alinipigia simu akisema ako na mteja high class. Anataka wasichana wawili na atawalipa 100,000. Milinda Millicent Mayai. Aliniita alafu tukaingia kwa room na mteja. Wewe mteja alikaje? Wewe unadhani niko na siku nzima ya kungoja hapo uongee? Ebu ongea ama urudishwe ndani, umesikia? Sawa. Now, for the last time, huyo mteja alikaje? Alafu akatuambia tutoe nguo. And then? Alafu akaniambia nichukue chupa ya pombe yenye ilikuwa imevunjika. Alafu niweke ndani ya mili. Jesus Christ. Nilikataa. Akatoa bunduki akanilazimisha mimi na Mili tuifanye. Okay, so did you do it? Sikutaka. Angeniua. Relax. Sawa. I just want to know everything that happened. Kuna kitu mmoja niambia? La. Ngoja. Kuna kitu. Alipokea simu kabla nitumie chupa. Endelea. Nilikuwa nimeogopa sana, lakini nakumbuka akitaja jina fulani. Jina gani? Jina gani? Focus, jina gani? Amina? Amani? Jina ya msichana? La, ilikuwa sauti ya mwanaume. Nilimsikia kwa spika ya simu. Ndiyo, Amin, Idamin.